kana kwa Stephen Azizikina dhibito uzuri kwenye kwenye team Blaise Sappas ndo karamari tena kwa madhambi yanafanyika. Mwamuzi anasema mchezo madhambi Henry Kodusu, lakini mwamuzi anasema twende. Wanaondoka kwenye Young Africans. Kretas Toda Chama atula kwasi yao, yao na pira kwasi yao goga pira karikata lima kwa ke Stephen Azizikki. Aremisho pada pembeni kabisa kumdafuta tena kwa Max Zengeli mpia. Max anakwenda Max hapa na Max anakwenda tatu Max Zengeli mpia. Max mpia Zengeli. A goal kick. Aliweka kigongo kile. Aliweka kigongo. Max Zengeli mpia pilo kapa juu ya lango. Hii mechi ina kombe uwanjani. Hii game ina kombe uwanjani. Mshindi anambeba mwali, anaenda kumnema mbele ya safari. Fredrick Jensen, umiliki wa mpira ni wao sana huko Augsburg FC. Anasimama uzuri kwa rekodi. Ibrahim Abdullah Baka anacheza na mlinda mlango wake Jigidiara. Anagoga pira moja brief kwa rekodi. Inawekwa mari kwenye defense. Henry Kodusu anaendelea kucheza na nani tena kuna Biatwende. Madis Pederson. Pederson anapita tena kwa Pederson na pira. Anabamba tisa hapa na kuna nje. Na ina kwa rekodi. Kazi nzuri kabisa ya mudathiri Yahya Bassi, lakini tafsiri ya mwamuzi anasema ndiyo ni kona. Ya mudathiri Yahya Bassi alikwenda kufanya kazi nzuri kweli kweli kwa Madis Pederson asifanye kitu. Wanapata kona FC Augsburg, wanapata kona FC Augsburg, na mwenye jukumu la kwenda kuchoga kona ni Eden Engels. Eden Angels anakwenda kupiga koda ile na jezi yake nambari 27 mgongoni. Eden ndio mwenye jukumu hilo, anakwenda kuitupa koda kuelekea katika lango la Young Africans. Inapigwa koda moja defu, inajaribu kutulizwa mali, inaondosha katika tari. Bado mpira mabaa, cheza mpira uko nzuri kabisa tena kwa muda, anamwaga maji mbele. Young Africans wote wamerudi nyuma. Haya, Samuel Esende. Esede Samueli cheza kuna mlinda mlango wake Daniel Klein. Klein Daniel weka pira superb kabisa huko. Fredrick Jensen. Mario nayo. Haya. Madis Pederson. Pederson anapita. Madis Pederson. Anajaribu kuvuta wenzake na mejoni hapa. Tucheze kwa pamoja Stephen Muni. Muni anapita Stephen. Pebede kabisa tena huko anajaribu kuiweka mari. Timu Bre pass team anaondoka na mari taratibu kabisa eneo la kiungo. Young Africans mudathiri Yahya Bassi anafanya kazi kubwa, anakata umeme alafu anawasha pembeni, wanaambia twende. Ibrahim Abdullah Baka Hamadi pembeni kabisa kudotea kwa tula kwa siao kusini mwa uwanja. Wanaondoka Young Africans, atula kwa siao jao na pira, anaangalia acheze na nani. Weka mari utamu kwenye kwenye Diki Jobu. Chuna mlina mlangu wake Jigudiara. Aliweka mari utamu kwa Ibrahim Ahmadi Abdullah Baka. Karikata Dimba. Wanasema tondoke baba. Bado tena kwa Dickson Jobu. Chuna pina fiyama kwenye kwenye. Haya. Atula kwa siyao. Goka pina kwa kwenye kumdafuta Kretas. Alikwenye mudathina na ucherewa pina kwenye nje. Moja kwa moja unakwenye mari ya Young Africans. Alikwenye kuchone pina nje Madis Pederson. Na inakuwa Madis Pederson alikwenda kutoa mpira nje na kwa faida kwa pande wa Young Africans. Yanga wanacheza kwa nidhamu kubwa mno. Wanacheza kwa nidhamu kubwa kweli kweli ni wananchi Young Africans. Na hichi ndicho ambacho kinachohitajika. Unacheza kwa nidhamu iliyotukuka. Ili kuwafanya wasiku zoe zaidi. Anadoka na pina tena kwa haya. Madison anagiza cross. Inajiri kutulizo na pina. Unambabao na kwa ni mrefu sana kibida tena kubado. Ane. Lakini pina kwa ni mrefu mamuzi ya nasimaje. Ya inakuwa ni faida moja kwa moja kwa wananchi Young African Sports Club. Yanga wako vizuri. Utimamu ndio ambao moja kwa moja umezingatiwa sana kwa upande wao. Cheza pira maridadi kweli kweli. Baba tisa atula kwa siao na tompira nje. Na mwamuzi anamwambia
Yeah, Madi Pedersoni umetoa mpira mwenye nje kwa moja kwa moja, ni faida kwa pande wa Young Africans. Na anakwenda kurusha mpira ni Atula Kwasiao. Atula Kwasiao anakwenda kurusha mali ile. Ujumbe ambao unaendelea kumwagika kule mjini YouTube, mtanisamee, sitoweza sana kusoma ujumbe wenu, lakini nimeuona. Ni washukuru pia. Pigwa tena kwa Jiguriara, anaupaka mafuta pia kwa nje na kwa kona. Pedersoni alipiga nzuri. Diara alikuwa anaona kabisa na Jack anataka kuja kwenye kamba. Alikuwa ni Stephen Muni yule. Na wanapata kona ya pili ya FC Augsburg. Anakwenda kuchoka kona yule yule. Ade Egos anakwenda kuchonga kona. Anaambia jene kati kona ya pili hii kwa FC Augsburg. Wote wapo katika lango la Young Africans. Inapigwa kona moja refu kweli kweli. Inagonga kula kotosa na cheza Jiguriara. Inarudisha tena mali ile. Mpira kwa nje. Bado hajatoka. Anayetela kwa haya. Ane. Anatoa vipaso mdomo tena kwa Pedersoni. Anajaribu kucheza mpira uzuri kwa kwenda kwake Frederick. Yes, anagisa majalo. Wete kula! Mwamuzi anasemaje? Mwamuzi anasema ni offside. Ya tafsiri, mwamuzi anasema ni offside. Ngoma ulikuwa ushakuwa mtihani mgumu kwa Young Africans. Ulishakuwa mtihani mgumu kwa wananchi wa Africans. Diara yuko chini. Mbona mapema? Tafsiri ya mwamuzi anasema, hebu tulieni kwanza, mlikuwa katika eneo la kuotea FC Augsburg. Unapigwa pembeni kabisa, mnatetea kwa haya. Henry Kodusu sasa.